Tukwikana na lifestyle wewe nyoko nga mtu gobelela nze waso Emmanuel tukola ne banafa ba Rose Constructions kuzira omusanvu munana munana chinana munya savu mushada mutano makubi yokusimu ane bakuteketekele songa zo kuzimba nyina mahadi mtebinga buli job za kubanga bala msiza ko mudabi ba Uganda lifestyle okay. Mahadi mtebinga ko depend beni za Africa of course basambi ati ngamgenda ku channel eyo ati ngokula subscription tuga mauli ga politics from Uganda and world at large. Salim Nasif, how are you doing? I'm good, I'm fine, and don't take a moving on. To get any short again? Then so go and I'll do a lot of local warrior. Okay. I'm never serve as a mother could be in Takira, no one temples more Kira or Mokutuku. Kali, how when you enjoy Tankide, more would it have such a man of all, but knock to Fanamo knock every week, to Fanamo knock to Nimiam or whatever do. It will get up Noza. Never could you have to be loved with a bee. Jagger and little Kunsonga Yum Saji ever day if so gay. Yabadem Saja, Mrs. Biam. What was such yamus? Is it going to take it over rooms? Begar was you and go take it. Hm. Or go on. Hm. No Kunyam made Gom Saja with a white over the latter is bad, so cheer. Anyway, Okono na je sounding a bit good. Omzaja, yabadde mu soga sadze yo jinja. Mzaja ono omanyisira ko video no yade munyo insasa gemaka. Mm. Family balance yonge denyo. Omzaja yakali yakoba mukazi we. Mm. Amgama mbiro kole chi? Ogende. Season yenu okukoba mukazi na akovida kizibu nyo. Mm. Kubanga tewali chi? Ntambola. Tewali ntambola tewali byakulya. Kali walabe wali ebyokulya tayiza seuka nawe. Yeah, kat so mupresi yoko ati amugoba omukazi alemerawo. Mm. Ko omusajja gwe akawunga kale kaka kweyuniza. Omye na akapa mama. Musekira. Nako. Yazo jare te batunde. Ezegedde. Nadi naga mukawa na mene mchara ogwa ko yo mchara nakakola ki. Nakato nakono na. Kaye njaga kutandikire. Mm. Abasajja kichinga basala wayi nakuzuka. Nyo kati yo mchara oyo waba ategeera. Mm. Ba mukobi. Mugufunze ekitegeera ne wata wo kugoba ngapo kama utakwalikide bali we kugoba ina teka wembe ayo chotegeze timu kama wanga akoze echi angobye ozuba dokolera ofisa tusanze bajiyo yota twakuganya tumya kujiyo yota ochitegeera tofya ku information yao ze muzikola tusanze bajiyo yote mwe bo subiraje ntyo ali mutigenda rugena ntyo muntu atuko kudyo bichafu bwo bateka mu chinyafu ti atano nene kusiga bantu kulwadde nabo teka mu mira ndiyo ka Yote kano kwa mulu iba waitha wa government ingebuzi. Mm. Ya jina na jiteka mubu chiapu. Nia wako wano kubanga muli konsaili inga. Otambo mfie na wanizeni. Because wanako inga biondi ya kaunga. Hanzo gena nye singo. Ulaba kaunga aduso kapa mamu. Kapa mamu. Kadechida kao. Sika kumuvia. Aja kutuwa na singo. So mchana wabaja inga tekila mulu unji. Aitembu isi. Aitembu isi agende. Nye. Ese ni singo obu unji. Nesimuji wachi uba. Amuli baga mwesho nipisizi wachi tigwa. Mm. Nezo mtu wala kila mtu ya kwe siwa kumundu. Ah, kwa chitila kutipa jesi wako? Kwa chitegeira. Zingande tegeira yangi. Okay. I have no time for reconciliation. Mm. Ilande neba wa tingi mishichipu isamu wanu. Wane sijibela angamu. Mm. No saka saka amu zili yangi mpitade. Na wanizeni uviro kolache. Oh, chitegeza. Vogi na vugenzi. Kwa ushoke mkazi mkulu wa msajia mkulu. Mm. Kati msajia watu use kutake uchafu mkawonga. Trust me. Wawade wembe za kwa mchana atinda kolache. Na kowada. Mfida. Nimo mchala waliza musango mtu anachuka. Mm. Mtu msiru utachuka. Trust me. Mtu wakoya wakoye. Wakoye. Ati nisema te kumio kuyo. Yechari ya wanawaruji. Uchitegi. Ya niwaba tukende mbufumbo. Mm. You can be that single woman and successful. Okay. Nisema kula vidako. Mm. Uchitegi. Ya. Awachari chila single kwa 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 mbufumbo funa that respect na experience. Mm. Ujifunyi. Uchitegi. Ya. So. Tuta ima tufa kunyika na mchala wo. Na wanizei nogea mumeye nojonona. Hey, mba njize nyungu ganyo. Atache soboka. Una baba wadeo. Kwa memunda wei. Wadeo rangozi wakati wabano. Mm. Nga zisipa ninga for years and years. Okay. Mwishite kati ya dekai makisi yache msaji ya HI. Kaka. Nanonya. Echizo njizo mbre. Chizo njizo mchala. Atamula mkolechi. Ambe so. Do nasa inza break up uwa zira badda. Nisuma chigamba wano. Tuwa kustaji inda ya zaviansi. Mm. Tuwa chigamba wano. Umutu ina kuna ya gala. Kato nakwete alesa indizinga na mchie ganza. Mm. No gamba. Nasa ngazo wana. Nabana Watch take it. Kungo gendele. Mtu waka mufuna na yesi mkuba jako ujia. Yekano kuba diwa ya galindi. Mm. Watch take it. Yeshi mtuzwa kutamba etanise wedi. Okay. Yena gana kukubi hii wako zechi. Wafu nende vilozo vyo. Ngo kukuba na placing up busy. Yena inule miya kundi. Adi busy maa nkula.
Kali. Wale mbira nukati freki zago fane mimi jitu kolo jimani. Wale mbira kompite zungo zidabu liyao zitunu lide kompite satu oli mkusomo liyako. Nyinga ima hifu la msamo tusa kwa kumache paka sawa nchichanke hatu nako. Amba te pise. Ati nuna wala voku vila soka jesu karo. Kupila wa business. Kali. Kwa kuna mataka. Sipo kwa. Kati mkwa demu temu ni manzi nja kupila kusawa nchichanke. Niwe kale jinawe chunache chini inga mtu ye nina. Ni wawa mchala wama minga mwenzi. Okay. Wafuna saini zingo mfuna. Nasi. Muntandi kwa nozingino wali inga. Mbonyi genyo upama mumele waka? Chambo zimbade sari na kudiscussi nga mbozi ya kisi uwetu ya chukene. Sari anyo kukweli na anya wa simu. Bagua guwa bagua mkoi. Katichoga mbade sari. Uwezo siri wali namu na hawa. Nasa wako ngira kumutu mkoi. Ila sige na mwogi. Tuwa gana kata kuruwa wana bi. Na ye echukure chiri wo. Mumbela yona embera ya COVID, embera ya lockdown, embera ya quarantine. Exposing the families nyinji. Ebi kude mitipa njama tu mitu. Exposing the wagala na banji. Exposing the kufumbo wa bantu banji. Ela zo kuna kuwa ba. Ko, nabu mbata nise doku wakatinga wa ukana. Ela kasa bata de mbata. Kakaruke de private cars. Kudio muna kuwa tani. Ya tansu kwe unaga mtu alako na atada. Naba la bata nso kusuwe mbubu nga bata ambulamu. Omusajja wa mtadewe bati ya duse misinde ya kamari banga ya takulache. Tari waka. Ya tari waka. So, embele ni expose za bantu manji. Na hige tisingo kukule visele visinga wa gambanti wasa mkwano ngo. Mutu minateke ya gana. Visele visinga abantu ababade wakanga mutufu te wawasa mkwano ngo. Mbanga na ite wafungi na mkwano ngo. Ya ba break is up. Echo misa chia chimba. Ebisele bisinga wesa anga abantu bayombye okuva karantini weyatandika paka weweddeko nakuba bayomba. Ngechiza abasibye wa mukiri echi tibawe transport. Tebaina ori taina waita taina wadda yesa taina jaraga nabanga ali waka ebanga nyo ya miezi liyo bili kitundu. Okay. Nebisele bisinga kati abasinga abata nsokufuna gaps bakoze echi. Kati nze wonziza muntu ngoyo abantu ngade balwanira mmere gunoga atikanjono ne. Ate kati au chovola gami iti mbasa gakola chi liyo gila kona. Hebi sile bisinga chenja gali nyo kubanga kubiliza abantu nti. Nonya nechika chomu tuko geno kufumbilo. Tumalaga tomera. Nawe uobo nonyo kuwa so mkazi. Wana bakazi manja bako li vitu evye sitaza. Na achikula, nga achikuza mubana na achikula ni bau. Okay. Tuizo kwa tuachewe kuno msajja. Naenga na bakazi jabaya wakola chi. Abapikola. So nti. Wobo no nyo mtu kugendo kubango wangala na ye. Kwanze na wagamba chinti choku wangala no mtu. Kwa tukena kuwangala ni miyake wili, wade satu, wade tanu. Seza kuna kuwangala ni miyake jisoba muhabili, asatu, wububu la mbubu ni miyaka andano kusoba. So nti wobo chuzinga, wobo no nyo, no nyo mtu kugendo kubango wangala na ye. Wabanga mtufo inacho umuagadeko nga chijia kugwao. Seza china kugwao, ngogoba. Wobo umuagadeko bulunji kugenda kugwao, wababu elu. Wana dugana mkati wako genda kuba. So, tuwelewe kendeleza nyo, relationships ya tugenda mu. Na ye, ate, nama abantu hawa mwa wabade mloku daunienu. Nga mbutufu bala binti, ndaika natome ilo mkazi. Ndaika natome ilo msajja. Esa wainu in options B. Okuda mu kwete gerizo mtu oyu, labobo uchaso loku wangana na ibangi likulachi. Kwa to manchi dako, tuizo kuda ni magamba, lockdown ya mieze meka, muja kwete ma. Oba, chobo kola, they and then wimbanga mtu forami nge chigani. Muchite, mumulunji, ngatimuna kuwanga mleta vizu vikulachi. Misinga kuwanga, ibisele misinga mugamba, simanya abana batu sibi, abana batu sibi. Mugena kwete mumu afe, mbana wakina kusigalaga mamulekwa. Mugenda kufuna obuzibu abana mugenda bala gechi fana nye chilale nyo. Okay. So nga temu na mwa ukanye mburunji. Na abana bali chitekele ati mama alieli tata alieli nwasonga bwe chabeti. Jala kuwa abana bali. Abana bali ya wawuri ya tata. Tata afe maadi mtebi ya lize mka wongu. Yeto gizwa kuli nye nge. Kari kari. Wewe mtu miskwaza abana. Hey. Anasi ingo sora mchino bana. Mwe special abana. Bana wakuru. Uwe chitegi ya. Oli ya wakamba. Mimi ya kaji ya wakamba. Chia mwenye ni tata wa kusemu kwa kusha juna haba. Ya pa mimi mkawunga. Atako ni mpivini nasi wati kusemu kwa. Mwenye ya solo vahu. Ok. Tuzi kwa sanga wana tabi baba mzalo kwa kukuli nebija vya abwe. Obela boring factor kusomero. Tutuna cho yogeda. Ok. Uwe chitegi ya. Ujika mwana mundu nga kuja yoda takuwa kumanyiko. Tata ya pama mbele. Uwe chitegi ya. Nobela mwita asiko jitojati. Bivana atuko ya mekwe ya meje miaka. Biro 10.
teje miaka jiku watanyire chivana mbongo wachitenga so ne chichi nale gamba kino kutukawo tanyize runa kulumu yali anyiga aba anyiga datene inga kwaze ntimvya nengo mulemedeko so mwesibiye kwa chichi gami mpyo yeshi msoja gamba ntine so nyiwo mukazi okay siye mugaranda wabacharo wabasajja they are very many kwa mbe single man single woman okay nubia successful niwa kwa forcing relationship webelewo these are the end products webelewo those are end products nga wachulidenze wa semanyo. Eso se te, ya pa